Naam, uhali gani ndugu mfuatiliaji na mtazamaji wa Dar es Salaam Tanzania TV. Na ni mara nyingine tena tumekutana na mdau kutoka Rusumo, Ngara, Kagera, Tanzania, na ni mdau ambaye alishiriki katika safari ya kwenda kuwaona watoto yatima Rulenge, safari iliyokwenda kwa jina la Siri ya Upendo, na atatuambia hasa ni kitu gani ambacho kilimsukuma kwenda mpaka katika kituo cha watoto yatima. Mimi ni Ibrahim Mohamed. Karibu. Asante. Karibu kwanza kwenye studio zetu. Naona umechangamka. Asante sana. Yes. Asante sana. Wanaokutazama wanapenda kufahamu unaitwa nani na unatokea sehemu gani? Maana naweza nikataja Rusumo kumbe kwako sio Rusumo. Kwa majina naitwa Azori Amos, ni mkazi wa Rusumo. Ndio. Lakini pia natokea kanisa la EAGT Rusumo. Naam, kutoka kanisa la EAGT. Na unajua EAGT kidogo kwa walioingia kidini zaidi wanaelewa. Sasa tuende ni kwa nini hasa ni kitu gani ambacho kilikuforce na kikakulazimisha mpaka kwenda kuangalia watoto yatima hususan kule Rulenge, lakini kuna vituo vingi katika wilaya hii. Ni kwa nini ulienda Rulenge? Asante sana. Binafsi zaidi, kwanza maandalizi ya Tanzanite TV kutegemeana na ziara ambayo walikuwa nayo kwa ajili ya kuwatembelea watoto yatima. Ni sehemu mojawapo ambayo imeanzia makanisani. Kwa sababu kanisa la EAGT ni mojawapo ya makanisa ambayo walipokea mwaliko, lakini pia kwa ajili ya kuomba mchango ambao unaweza kusapoti shughuli ya kwenda kuwatembelea watoto yatima. Sasa kanisani mimi nikachaguliwa kuwa mwakilishi kwa maana ya kuliwakilisha kanisa la EAGT. Sasa pamoja na uwakilishi wa safari hiyo, binafsi nilitiwa moyo kwa sababu yatima najua ni mtu mhitaji sana. Lakini nikagundua sadaka ambayo Tanzanite TV wamekuja kuifanya, wamejitolea na kuangalia mbali sana, kwa sababu watoto wale ni wahitaji. Ukiachana na uhitaji wao, mambo mengi katika mahitaji wanayoyapata lazima yatoke kwenye jamii. Hicho ndicho kilinisukuma na kufanya niwe miongoni mwa watu. Lakini wapo wengi sana ambao huenda labda wanatamani sana kufika huko lakini hawajapata njia. Labda ni vitu gani hasa ukiwa unataka kwenda kule, labda ni vitu gani labda ulizingatia, labda licha ya kuwa uliteuliwa kama mwakilishi kutoka kanisa? Kwanza nilienda kujifunza maisha ambayo wale watoto wanayaishi. Kumbuka ni watoto yatima ambao hawana wazazi. Wengine wana wazazi ambao wamewatelekeza. Sasa mpaka kufikishwa pale kwenye kile kituo ni kwa sababu wanaamini kwamba zitakuwepo huduma ambazo zitawafanya waendelee katika makuzi yao. Sawa, hapo tukazie hapo. Uliona vipi labda hali yao huko katika kituo chao? Maana wapo wengi wanaopenda kufahamu hali zao huko zipoje. Kimsingi, kwanza baada ya kufika pale kwenye kile kituo, jina la kile kituo ambalo limetumika la Goya Goya, maana yake kiuhalisia jina hili kwa mfuatiliaji mzuri utagundua kwamba wale watoto wanaokaa pale ni watoto ambao kimsingi wamepoteza mwelekeo. Kwa hiyo wanahitaji msaada wa kila mtu, na haijalishi ni nani ambaye atapeleka msaada pale. Ni watu wote waguswe kufika pale ili kusudi waweze kuwahudumia wale watoto. Labda ukiwa kama mzaliwa wa Ngara lakini pia mwenyeji, unaweza ukatudavulia kidogo labda jina la Goya Goya labda lina maana gani? Inahitaji muda. Inahitaji muda kidogo tu. Unaona wanaokutazama hapa wanafahamu, wanajiuliza Goya Goya ndo nini?
Tupitishe kidogo, goya goya ni nini yani? Asante. Unajua neno goya goya kwenye tafsiri zetu ndogo ndogo, kwa wale ambao wamejaribu kuangalia, kwanza ni mtu ambaye hata unapokuwa ukimnyanyua unaona kabisa huyu mtu ana mapungufu, aidha kuanzia kwenye afya, uhitaji na mambo mengine, hali ambayo kwa lugha nyingine zaidi ni lugha ya watu waliojikatia tamaa, tunaweza tukasema hivyo. Katika kituo cha goya goya ni vitu gani hasa licha ya kuwa uliona maisha yao, yupo ambaye anapenda sana kufika katika kituo hicho, labda ni vitu gani ambavyo anatakiwa kwenda nacho, labda hawana ubaguzi, labda hawana nini na nini? Kwa ujumla mhitaji hachagui cha kupewa. Lakini wanakwambia mhitaji hajawahi kuchagua cha kupewa. Lakini sana kwa namna ya maisha yaliyoko pale, vyakula aina zote, mchele, mahindi, maharage, unga, sabuni na vitu vingine ambavyo kimsingi vinaweza vikatengeneza riziki ya mtu. Kwa hiyo hivyo ni vitu sehemu mojawapo ambavyo vinahitajika pale, kwa sababu kuna watoto, wakati tunaendelea kufanya survey pale kwenye yale mazingira, kuna watoto ambao wengine mpaka wanatia huruma. Sasa ukilinganisha na maisha wanayoyaishi pale, binafsi kama si mlezi ambaye alichagua kazi ya kufanya kazi ya kulea, hakika si kila mtu anaweza kuwa na moyo wa kuwahimili watoto kwa hali zile nilizoziona. Ni changamoto zipi ulizozipitia na ulizoziona katika safari yetu? Binafsi niseme kwamba safari haiwi ndogo. Na kama safari haiwezi kuwa ndogo, manake kila safari inakuwa na changamoto zake. Kwa mfano, ukianzia boda kwenda junction ya Kumbuga, unaiacha lami, unaingia njia ya vumbi. Sasa ile njia utaona asilimia ya sehemu mnakopita kuna mashimo, vumbi ni nyingi, na watu wakati mwingine ambao tumeongozana kwa ajili ya shughuli ya kuwatembelea watoto yatima. Kwa hiyo utagundua kwamba hata hiyo njia kuimudu kwanza kuna hitaji watu wenye moyo. Hicho kwanza kuimudu njia yenyewe, mashimo. Achana na habari za usafiri. Uwe na baisikeli, uwe na pikipiki, uwe na gari. Kuna aliyekuwa amebeba mayai kwenye kikapu kimoja. Kwa ujumla haikuwa rahisi kuyabeba mayai kulingana na njia yenyewe. Kwanza huwezi kuyafikisha. Changamoto iko hapo. Unajua unapoyabeba mayai lazima uhakikishe kule unakoyapeleka unayafikisha. Lakini kulingana na njia, hata kama tungewaahidi watoto yatima kwamba tutakuja na mayai, ule mtihani ungetushinda. Watu wengi wamekuwa wakiitumia hii njia, lakini ni mashuhuda sana. Kwa maana kama ni kitu ambacho ningekishauri, kwa sababu ni njia ambayo inatumika kwa jamii nzima, ingekuwa vizuri warudi tena wafanye ukarabati wa njia. Lakini ukianzia pale Kasharazi kwenda njia yote mpaka Lulenge, Nyamawa, ni njia ambayo inahitaji usaidizi. Kwa maana imejaa mashimo, na inawezekana ni kwa sababu ya vipindi vya mvua ambavyo vimepita. Kwa hiyo mvua haikuiacha salama. Ilipita nayo. Kwa ujumla mwendo unahitaji mtu mwenye moyo. Unawaambia nini hasa wanarusumo na wanangala kiujumla kuhusiana na safari nzima ya Siri ya Upendo kutoka Dar es Salaam Tanzanite TV? Kiujumla Siri ya Upendo
kutokea Dar es Salaam Tanzanite TV. Ndiyo. Imeonekana pale kituo cha kulelea watoto kwa sababu upendo unamwangalia sana mhitaji. Tarudi pale na huwezi kumsaidia mtu ambaye hujampenda. Unampenda kwanza alafu ndipo unarudi kuyaangalia mapungufu yake. Na katika yale mapungufu unakwenda kujitolea. Ile ni sadaka ambayo haina masharti. Kwa hiyo ni sadaka ambayo kimsingi kwa jamii nzima ya Wanarusumo, ningesema na Wanangara kwa ujumla, warudi wafanye hata research ya mara moja walau ikiwezekana. Wapite kwenye vituo vya kulelea watoto yatima. Kuna vitu vingi ambavyo watajifunza. Kuna mtu akiona kwake amekula ugali halafu akalala siku ikaisha, hajui kama kuna mtu alitamani ule ukoko. Hajui kama kuna mtu alitamani ule ukoko aliosongea ugali. Lakini ni vizuri sasa kwa wakati huu Dar es Salaam Tanzanite TV kwa siri ya upendo walioanza nayo wameonyesha kitu kikubwa. Ningesema na watu wa Rusumo, Ngara, Benako na maeneo mengine kwamba hii zamu sasa ni ya mtu mwingine ambaye hakupata nafasi ya kuungana na Dar es Salaam Tanzanite TV. Kwamba atoke mmoja, wawili, watatu, wafike pale kwenye vituo vya kulelea watoto yatima. Katika uhitaji wa mahitaji yaliyoko pale, wanaweza wakawa habari kwa watu wengine, tukaongezeka. Kama kwa mwaka wale watu walikuwa wanapokea watu aidha 50, manake huenda kadiri tutakavyokuwa tunaendelea kupashana habari tutakuwa na ongezeko. Kwa hiyo tunavyojiongeza, manake na mahitaji ya wale watoto yanaongezeka. Hicho ndicho kitu ambacho ningekishauri.